Boston unasikia? Uh-huh. In this life usiwe kuwa na tamaa. Mm-hmm. Ndio maana Swahili walisema amalize chakula kwa sahani ako na tamaa. He's so illiterate, ni mshamba. In fact amekwama in life. Kwa nini amekwama in life? Nakwambia. At 15th. Cause I fucked up. Who never fucked up hands in the air? No hands. Still I can't believe. You know what I mean? I was young, what you expect from me?